Abusino, the Judycaster, Namisi, if I there, on an electoral party, will a go for us, neighbor? Will a go? Then I would have put the new Yakarako. Bell will, but not new. And the same will put some. Put some of with a bell wing. Neither was he was. Bell will, but not new. We na kitu ni ona kimwe kitu mambo twa na u pa Judycaster na mise kipota ende ya ona linakuwa kwa baki ndati ndapi kin pale ni dino na umwe otondo ma binja binja I tene na tene kuma kuna ni mwoko Judy. New is also one day, you know. To move on, I get you more. Listen, new is also one day, you know. But the people, you know, good, yeah. Listen, while the people who wait on the better people, you know, there, then another one. One was he said, when no one did that, sir, can I monkey? Or do that yet? Pass, he said, on one. On another, I was another one. For the pole. Bola. No, Neta, kumukunda mwenu, wala wambiyo yolo mbiku. Wala wambiyo yolo, hondo. Ama yuwa mano uka temu bambu. Papa wala wambiyo. Pe unu wambiyo. No. Ninye. Bas. Beto hizye meba. Bas, mwenye neto. Nimanga yata pambiyo na kukunda makunda wa manini. Bwana harusi. Wampokea mwanamke huyu, unayemshika mkono wako kuwa mke wako wa pekee kama ilivyo sheria ya Mungu na ya serikali. Ndio, nampokea. Utampenda na kumtunza akiwa mgonjwa, kwa afya, kwa utajiri au kwa umaskini, kwa mema au kwa mabaya, na kuwaacha wanawake wengine wote, utamshika na kukaa na huyu peke yake siku zote za maisha yako. Ndio. Niwe mkiingia kuni mineza. Kuni hili hapo ndia hii. Nuno ezinaingi. Ezinaingi ombe. O wadewu. O my dear, oh, we do. Never can I like you? And that you. The good is the good as one was one. So as one was one. I'm also one. Once in the summer, we are me out. A son. I won't
nienda ukundia Judy wa makundi wa madini na Judycaster makundi yuni maku wampokea mwanaume huyu ambayo namshika mkono wako kwa kama kuwa mume wako kwa pekee kama ilivyo sheria ya Mungu na serikali. Ndio nampokea. Yeah. Au mimi mwenyewe ndo hizi. Ana kile mwenyewe ndo hizi. Judy ni weka hata. Judy ni wani. Amesema amempokea huyo mwanaume. Niko na swali lingine kwako Judy. Utampenda na kumtunza na kumtii akiwa mgonjwa au kwa afya, kwa utajiri au kwa umaskini, kwa mema au kwa mabaya, na kuwaacha wanaume wengine wote utamshika na kukaa na huyo mishe peke yake siku zote za maisha yako? Ndiyo. Ndiyo ajara. Ata azi ake kau. Kwibu seo. Kwibu luku. Kwimbeza. Kutembeza. Kwibu wawu. Kutewu wawu. Aume mwe wati. Anake. Judy ya mwea. Paibu mlake. Amen. Amen. Basi. Nundo wanda to sin isu ilama kukose ya mwina wana nyo mwau wanda to sin mwina wana nyo mwau wanda to sin mwina wana nyo mwau mwansia muke dana mwansia muke kalai mwini mwana rangi yote mwina wana nyo mwau wana